Kitaka tuwe kitu kimoja, tutambue neema ya Mungu kwa kila mtu. Sisi tuwe na shukrani kuona neema ya Mungu inatufikia kupitia kwa wenzetu ambao wanatufanyia mema. Hiyo ndiyo inaleta umoja. Mimi niliishi Ghana from 2005 to 2009. Miaka minne Ghana, Agra. Na huko kuna vitu vingi ambavyo wanafanya na wanasema, hasa wanakula. Vingine siwaambii wanakula nini, mtasikia vibaya. Lakini kwa kuishi kwao huko, ukiuliza mtu habari ya leo, anakuambia by the grace of God. Mke wako anakaaje? By the grace of God. Mtoto yukoje? By the grace of God. Unatoka wapi? By the grace of God. Tembea vizuri? By the grace of God. Safiri salama? By the grace of God. Kula vizuri? By the grace of God. Mnanielewa? Ya kwamba kila kitu ni neema yake Mwenyezi Mungu. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hiyo ndiyo Roho Mtakatifu. Ya kwamba tunatambua. Mimi nimekuja hapa na kuta wazee hawajui kuimba, lakini wanacheza muziki hapo by the grace of God. Leo nimepewa haya mavazi mapya, ni mazuri by the grace of God. Sivyo? Huyu mtoto huyu anasoma vizuri injili by the grace of God. Bwana Makali amejinyenyekeza kuwa mwana kati yenu kupata confirmation by the grace of God. Yani zawadi Mungu anapeana, anapeana, anapeana. Hiyo na hiyo tukitambua ya kwamba amepeana kati yetu, hapo utakuwa na umoja. Uwezi ukawa na ubaya na mwenye anakutakia mema, anakuuliza ukoje nyumbani, mtoto yukoje, bibi yukoje, safiri salama. Hiyo ni neema yake Mwenyezi Mungu ambatanisha watu. Sivyo? Mnanisikia? Ni hiyo. Tuwe hivyo by the grace of God. Naona ili jukwa nzuri ni by the grace of God. Ama mnaona? Haya mavazi mazuri haya wanakwaya by the grace of God. Wameimba vizuri hapa by the grace of God. Mungu anatuma neema zake. Sasa usipoona hiyo, utakuwa na wivu, utakuwa unalia, utakuwa una complain, and you will be less. Usipoona ya kwamba Mungu anatenda, anatenda mazuri kati yetu, anatenda. Mtoto anapita msikiani, mura ni grace of God. Mtu amenunua kaa, the grace of God. Ameoa bibi mzuri by the grace of God. Mwingine amelisha mume wake ana koti na tumbo by the grace of God.